الله أكبر الله أكبر. لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukauona mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivi tunavyozungumza tuelekea mwisho mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukiwa katika kumi la mwisho, tukiwa katika kuuaga mwezi kama huu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuwe tumeipata Lailatul Qadri, na ikiwa usiku huu bado haujafika, basi twamuomba Mwenyezi Mungu ukifika utupate, na ilhali sisi tuko katika ibada, tuko katika mambo ya kumridhisha Mola Jalla Jalala. Ndugu zangu Waislamu, kila mfanyikazi yuangojea kulipwa baada ya kazi yake kumalizika. Kila mmoja, mtu akifanya kibarua, mtu akifanya kazi, kitu gani yuangojea? Yuangojea baada ya kazi yake alipwe kile ambacho amekifanya. Na haifai katika sheria mtu akufanyie kazi mpaka amalize kazi yake na usimlipe haki yake, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, a'tul ajira ajara qabla an yajifa araku, mpeni mfanyikazi yale mliokubaliana, ule mshahara mliokubaliana mpeni mfanyikazi kabla jasho lake halijakauka. Katika alhadithu alqudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, kuna watu watatu siku ya kiyama mimi mwenyewe nitagombana nao. Yaani siku ya kiyama kuna watu sampuli tatu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atagombana na hawa watu sampuli tatu. Mtu wa kwanza, mtume asema, rajulun a'ta bi thumma ghadara, mtu ambaye alitoa kwa ajili yangu kisha akageuka akafanya vitimbi. Ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baadaye ukageuka ukafanya vitimbi, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atateta na wewe. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, mtu wa pili ambaye Mwenyezi Mungu atateta naye ni yule ambaye amemuuza muungwana. Yeni mtu muungwana, kama vile alivyofanywa Nabii Yusuf, akenda akauzwa akawa mtumwa. Sasa Mwenyezi Mungu asema,
atakayemchukua muungwana akenda akamuuza akamfanya mtumwa, siku ya kiyama mimi ndiye mtakayeteta naye. Mtu wa tatu, mtume akasema, Mwenyezi Mungu akasema, wa rajulun istaajara ajira. Mtu wa tatu ni yule ambaye ameweka wafanyikazi au mfanyikazi. Fastaufa minhu, yule mfanyikazi akafanya kazi akamaliza, wala myu'tihi ajra, na hakumpa malipo yake. Yaani mtu wa tatu ambaye Mwenyezi Mungu atakwenda kugombana naye siku ya kiyama ni mtu amekupa kibarua kubeba simiti, kubeba mawe, kubeba mchanga, na ashakwambia ukiniondoshia haya mawe, ukiondosha hii simiti, ukiondosha hichi kitu, nitakulipa shilingi 1000 mathalan. Ukabeba, ukaondosha, kisha ile 1000 ikawa ni twende huku na huku. Leo akwambia kesho, kesho kutwa atakupa 50. Siku nyingine atakwambia nisubiri, atakupa shilingi 100 au shilingi 70. Mwenyezi Mungu asema huyu siku ya kiyama vile vile nitateta naye. Kwa siku ya kiyama miongoni mwa watu watakaoteta na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hakumlipa mfanyikazi kile walichokubaliana. Na ndugu zangu, tukubaliana sote katika mambo yenye kutia uchungu, katika mambo yenye kuudhi, tukubaliana, ni mwanadamu au ni mtu akupe kibarua, ni mtu akupe kazi uimalize kazi yake na akatae kukulipa, sote tukubaliana ni jambo ambalo kwamba la udhi na ni jambo ambalo kwamba la kera. Lakini ndugu zangu, hapa duniani tunapoishi, ikiwa mtu hakukulipa chako, na kama amekuandia kazi permanent, waweza ukampeleka kotini, waweza ukampeleka kwa chifu, ukaenda ukashtaki. Hapa duniani watu wanaoumia ni wale ambao ni vibarua, lakini mtu ambaye ameandikwa kazi permanent na ofisi au na kampuni, ikifika mwisho wa mwezi kama hakulipwa chake, ana haki ya kwenda kushtaki na koti itamsikiliza. Lakini ndugu zangu, mimi nataka nimeanza na mfano wa duniani. Mtu amefanya kazi kisha hakupata malipo, lakini nataka tusafiri pamoja twende akhera. Kwa mfano, nimetangulia kusema hapa duniani ukipewa kazi kisha hukulipo, huwa sikia vibaya sana, alisa kadhalika wasikia uchungu. Lakini ndugu zangu, niwaulize, kuanzia Ramadhani ianze twafunga, walillahi alhamdu twaswali, hata kama swala za viraka viraka, lakini tuambiwa twaswali, tukiwa nacho hata kama ni kidogo twatoa. Uwezo wa kwenda hija tunao, twaenda swalamu. Haya mambo twayafanya, lengo letu nini? Ni siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atulipe. Waonaje siku ya kiyama ukifika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambie zile amali zako zote ulizozifanya, swala zako za miaka 40, saumu zako zote uliofunga, zile hija zako saba ambazo kwamba ulikwenda, amali ambazo umezifanya zote nimezikomosha, sina cha kukulipa. Waona siku hiyo utakuwa na uchungu kiasi gani. Nimetangulia kusema ndugu zangu, hapa duniani mtu asipokulipa, una uwezo wa kwenda kumshtaki kotini, kwa mzee wa mtaa, kwa chifu. Je, siku ya kiyama ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akikwambia ibada zako zote sina cha kukulipa, wafikiria siku hiyo Mwenyezi Mungu ndio kamshtaki kwa nani? Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Sasa uenda kumshtaki nani huyo al-wahid al-qahhar? Uenda kumshtaki kwa nani tena, na yeye mwenyewe amesema hakulipi? Sasa ndugu zangu,
siku ya kiyama kuna baadhi ya watu hawatolipwa, na wala sizungumzi makafiri, mimi nazungumza sisi Waislamu. Kuna baadhi ya watu tufanya amali duniani, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatulipi, yani ni kama kwamba hapa duniani tupata taabu. Sasa ndugu zangu, ni mambo gani yanayofanya amali ikapomoka? Mathalan, ni mambo gani yanayoifanya swala ya Muislamu kwa Mwenyezi Mungu ikawa haina uzito? Yaani umeswali ukaenda siku ya kiyama wewe huna thawabu zozote. Ni mambo gani mwana saumu ya mwanadamu? Leo tufunga inshallah, ima tutafunga siku 29 au tutakamilisha 30. Ukihisabu Ramadhani zako zilizotangulia, labda una Ramadhani kama 30 hivi ulikuwa ukifunga, labda una Ramadhani 40 huko nyuma. Alhamdulillah, zote umezifunga. Lakini siku ya kiyama kuna mambo ikiani umeyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu, zile saumu zako 40 zote hazina thawabu. Na haya ndio zile muhbitatul amal, mambo yenye kupomosha amali. Ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo Muislamu akilifanya amali zake zitapomoka ni ar-riya'u. Riya ni nini? Riya, riya ni kufanya amal kwa ajili watu waone. Mimi nazungumza hapa, lakini nazungumza kwa sababu mimi munione kuwa mimi labda najua kuzungumza, labda najua kupangilia maneno. Haya ninayoyazungumza yote, ikiwa nia yangu ni hiyo, basi kwa Mwenyezi Mungu yote yamepomoka, hayana kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipoulizwa kuhusu riya, mtume asema katika hadithi, mtume asema akhwafu ma akhafu alaykum, kitu ambacho nakiogopea zaidi kwenu nyinyi, min almasih ad-dajjal, kuliko hata huyo almasih ad-dajjal. Mtume asema naogopea ash-shirku al-khafi, shirki iliyojificha. Masahaba wakamuuliza mtume, wa ma ash-shirku al-khafi ya rasul Allah, shirki iliyojificha ni ipi? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia ar-riya'u, ni riya. Kisha mtume akawaambia riya ni ipi? Akawaambia ni mtu awe yuwaswali, umefunga swala Allahu akbar, wakati unasoma kwa bahati kuna mtu ameingia aka, sasa ile swala ulipofunga ile swala, kwa kuwa ile bwana ameingia, sasa ile khushu'i ndio imezidi, umeweka kichwa hivi, yaani ile bwana apate kuona kwamba ah, mashallah, huyo swala yake, oh, swala yake peke yake, kichwa kimeinama hivi na umefunga na macho na wajilazimisha kulia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema hii ni amali ya kwanza, ambayo ni jambo la kwanza ambalo mwanadamu akishikamana nalo siku ya kiyama hana thawabu. Labda ndugu zangu hatujafahamiana vizuri. Sayyiduna Abu Huraira amepokea hadithi, na hadithi hii sikizeni vizuri, kwa sababu itazidi kuyaweka wazi haya tunayoyazungumza. Sayyiduna Abu Huraira amepokea hadithi, yasema mtume siku moja alisema, awwalu man tusa'aru bihim an-nar thalatha, watu ambao ule moto ukiwashwa kule Jahannam, yani watu wa kwanza kutiwa motoni Jahannam, mtume asema ni watu sampuli tatu. Mtume akasema mtu wa kwanza ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia amekufa shahidi. Kuna kitu kizuri zaidi kufa shahidi? Yeye amekwenda katika vita vya Waislamu na makafiri, amepigana, ametumia nguvu zake mpaka amekufa shahidi, kama vile kina Sayyiduna Hamza, kama vile kina Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha, kama masahaba kadha wa kadha ambao wamepigana mpaka wakafa katika jihadi. Mtume asema mtu wa kwanza ni shahidi, amepigana mpaka akafa. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akimleta mbele yake atamuuliza, mwambie mje wangu, nilikupa afya wewe, nguvu zako zilikuwa ni nyingi, ulizitumia vipi? Mje atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilipigana jihadi, nikapigana na makafiri mpaka wakaniua. Mwenyezi Mungu atamwambia, ni kweli ulipigana,
na ni kweli walikuwa, lakini wakati uliposhika upanga wapigana hukupigana kwa ajili yao, ulipigana kuwaonyesha watu. Ilikuwa wataka watu waseme mashallah, fulani hodari kupigana, fulani haogopi vita, fulani ni shujaa. Si ulitaka watu waseme hivyo? Basi ulipouliwa watu walikusifu. Amali zako zote mpaka amali ya kwamba umekufa katika jihadi leo nimeipomosha. Malaika waambiwa mchukue mpeleke katika moto wa jahannam. Nani amekufa katika jihadi? Ndugu zangu, wanaokufa katika jihadi, wanaokufa katika jihadi, Mtume asema wakifufuliwa siku ya kiyama watafufuliwa na zile zile nguo zao zimejaa damu. Yaani kama mtu akata akipigana jihadi amvaa kanzu, ile kanzu imejaa madamu. Mtume asema akitoka kaburini atatoka na kanzu lake limejaa madamu. Mtume asema rihuhu rihu dami, niangalia kanzu imejaa damu, lakini launuhu launu dami, rangi ya kanzu rangi ya damu. Wa rihuhu rihu miski, lakini ukikaribia ile kanzu harufu yake ni ya miski. Thawabu za watu wanaokufa katika jihadi. Lakini kwa sababu amekufa na lengo lake ni kuwaonyesha watu, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama amali zake atazikomosha. Sayyidina Abu Hurairah asema, Mtume akasema mtu wa pili ambaye siku ya kiyama amali zake zitapomoshwa nani? Akasema ni mtu Mwenyezi Mungu amempa utajiri, amejenga misikiti, amejenga madaris, amesaidia mayatima, amesaidia wajane, amelipa walimu mishahara. Siku ya kiyama huyu bwana ataulizwa na Mwenyezi Mungu, nilikujalia kipato, biashara ukifanya zilikuwa zikubali, pesa umeitumia vipi? Amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilijenga, nilifanya hivi, nilisaidia. Mwenyezi Mungu anamwambia, kweli umejenga misikiti, ni kweli umejenga madaris, umelipa walimu mishahara, lakini ulipokuwa ukitoa hukutoa kwa ajili yangu, ulitoa watu wasifu. Siku ya kiyama haitakuwa ni ajabu tukenda tukiwaona baadhi ya watu tunaowajua waliojenga misikiti waburuzwa wapelekwa katika moto wa jahannam, haitakuwa ni ajabu kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu alijenga kwa ajili ya kuonyesha watu, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama amali yake ataipomosha. Mwenyezi Mungu atamwambia, nenda kwa wale wale uliokuwa ukiwaonyesha, waambie wakulipe. Mtu wa tatu, Mtume akasema ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu, bahari akisomesha, akizungumza, akiandika, waione ile bahari yashinda na kutoka, tatasabaqul ma'lumatu fil khuruj. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa elimu, akizungumza hajui ile elimu, hajui aseme nini aache nini. Huyu bwana Mwenyezi Mungu atamwambia, nilikupa elimu ya kusoma, umesoma ukawa mwanachuoni, elimu yako umeitumia vipi? Amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimechunga vitabu, nimesomesha watu, nime. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli ulisomesha, ulichunga vitabu, ulitoa mawaidha, lakini ulipokuwa ukiyafanya hayo lengo lako ni kuwaba watu wakusifu. Kwa hivyo siku ya kiyama, ndugu zangu, haitakuwa ni ajabu tukienda tukiwaona baadhi ya mashekhe ambao leo sisi tuwabusu mikono, baadhi ya mashekhe ambao leo tuwaheshimu. Si ajabu tukienda siku ya kiyama tukawaona waburuzu wapele kwa motoni, si kwamba hawakuwa na elimu, la, elimu walikuwa nayo, lakini ile amali kuifanya lazima iwe na ikhlas. Kwa hivyo, ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo laipomosha amali ya mwanadamu ni ria. Chochote utakachokifanya hakikisha lengo lako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukisha kuweka mawazo ya mwanadamu ndani, mimi naswalisha watu wasikie sauti yangu ni mzuri, he wallah, mimi natoa kwa sababu, na siku hizi mambo ya kutoa imekuwa ni maradhi, mtu akitoa ni mpaka kuwe na mwingine na kamera. Yaani wakati sitoaona Ramadhani kwa tolewa vipetu, basi kipetu chatoka na huku kuna picha cha ziwe kwenye social media, mtu aandike sana hadha min fadli rabbi. Yaani tafanyaje bana? Ni fadhila ya Mwenyezi Mungu mimi kutoa. Yale ni mambo maadamu lengo ni mwanadamu yuwafanya niria.
kwa Mwenyezi Mungu amali yake hukomoka. Ama yule ambaye yuwafanya si kwa sababu ya ria, mimi natoa lakini nataka watu waone, ili na wale wenye uwezo na wao waendelee kutoa, waweka kwenye social media ili kuwahimiza na wengine watoe. Hai, lakini kama watoa usifiwe, watu wakuzungumze, hilo ni jambo ambalo kwamba yuhbitu al-amal, kwa hadithi ya bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hili ni jambo la kwanza katika mambo yanayopomosha amali. Jambo la pili ni dhunubu la khalawati. Dhunubu la khalawati, madhambi ya faragha. So ndugu zangu, hatuko tayari kuonekana tukifanya madhambi, na ndiyo maana mtu akitaka kufanya madhambi hujificha, hataki aonekane. Dhunubu la khalawati, madhambi ya faragha yakiwa mengi, siku ya kiyama yatakwenda kupomosha amali ya yule ambaye alikuwa akiyafanya madhambi ya faragha kama yale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja waambia masahaba, inni la a'lamu aqwaman, Mtume asema mimi nawajua watu, min ummati, katika huu umma wangu, yatuna yawma alqiyamati, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin amthali jibali tihama, watakuja siku ya kiyama na mema mfano wa majabali ya tihama. Tihama, majabali yaliyoko Maka, majabali makubwa. Mtume asema siku ya kiyama mimi nawajua watu, watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu mema walioyafanya, swala zao, zaka zao, hija zao, lau zitawekwa zitalingana na jabali la Tihama kwa ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakija mbele ya Mwenyezi Mungu na amali hizo, fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Mwenyezi Mungu azichukue zile amali zote azifanye ni kama vumbi tu limepeperuka, wasalamu, hakuna kitu. Sahaba wa Mtume Thauban akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sifuhum lana, tueleze kina nani hawa, jallihim lana alla nakuna ma'hum, waweke wazi. Sahaba amwambia Mtume, waweke wazi, tusije tukawa na sisi ni katika hao watu siku ya kiyama, tuende na thawabu kama mfano wa jabali la Tihama, kisha Mwenyezi Mungu atuambie amali zote ziwe vumbi, tueleze kina nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama innahum, hakika hao watu, min ikhwanikum, ni katika ndugu zenu, si watu wengine, ni katika nini, ndugu zenu, marafiki zenu. Wa min jildatikum, wametokamana na ngozi yenu. Wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, na hawa mabana, Mtume asema wao pia huinuka usiku wakaswali kama vile nyinyi mnavyoinuka usiku mkaswali. Walakinnahum, lakini wao, idha khalau bi maharimillahi, wakipata nafasi faragha ya kufanya mambo ya haramu, intahakuha, yale mambo huyafanya. Khamsu salawat, mashallah, ukimwangalia usiku ni mtu yasimama yuwaswali, lakini akiiona shilingi 10,000 ya mtu imemkalia vibaya, na akihakikisha hii nikichukua hakuna atakayeniona, yuwapita nayo. Mashallah, ni khamsu salawat, lakini kwa bahati mbaya kibinti kikimkalia vizuri na akiona kabisa huyu ameelekea Al-Kaaba, huyu atapita naye, anachokiangalia yeye haangalii kuwa Mwenyezi Mungu yuaniona, yuangalia nani? Yuangalia binadamu, je, inaonekana asionekane, je, watu wajua? Maadamu watu hawaoni, kwake yeye Mwenyezi Mungu si chochote, si lolote. Sasa ndugu zangu, hizi dhunubul khalawati, hizi haya madhambi ya faragha, haya
madhambi ambayo mtu akiyapatia nafasi hayaachi. Umesafiri umekwenda mbali, mtu amesafiri amekwenda Uganda mathalan, kule Uganda hakuna amjuae, kule yuwafanya ufasiki, afanya uchafu, afanya kila ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza. Akisha kuingia Mwembelegeza hapa, akisha kuingia Kisauni, akisha kuingia Mombasa, wali kama yeye hakuna. Dhunubu al-khalawati ni katika muhbitatu al-amal, katika mambo yatakayopomosha amali ya mwanadamu siku ya kiyama ni haya madhambi ya faragha faragha haya. Kwa tumesema jambo la kwanza ambalo mwanadamu atafanya amali lakini siku ya kiyama aende akapigwa nazo za uso, tumesema jambo la kwanza ni ria. Jambo la pili tumesema ni dhunubu al-khalawati, haya madhambi ya faragha faragha. Ndugu zangu, narejelea tena, si kwamba kila mmoja anayefanya ibada lazima siku ya kiyama akifika akute Mwenyezi Mungu amemlipa mazuri. La, kuna baadhi yetu twafanya mambo mazuri mazuri, lakini kwa sababu twajionyesha kwa watu. Twafanya mambo mazuri mazuri, lakini huku kando tuna madhambi ya siri siri. Twaweza tukenda siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akatwambia zenu zote nimesipomosha. Jambo la tatu, at-ta'alli ala Allah, kumwapia Mwenyezi Mungu. At-ta'alli ala Allah, kumwapia. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani, wajuaje msamaha wa Mwenyezi Mungu? Kwani Mwenyezi Mungu ameweka kibali, ameweka sharti ya kuwa ili yeye Mwenyezi Mungu amsamehe mwanadamu ni mpaka wewe ukubali? At-ta'alli ala Allah, at-ta'alli ala Allah ni umuone mtu yufanya madhambi, wewe kwa sababu ni khamsu salawati uwape useme wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe yule. Huu msamaha wa Mwenyezi Mungu haukuhusu. Giombelele Mwenyezi Mungu akumalize vizuri, na umuombe yule Mwenyezi Mungu amuongoze. Sayyiduna Isa ibn Maryam, Nabi Isa, yuwatembea na mmoja katika wanafunzi wake, ghafla mbele yakatokea mtu asi mkubwa, mtu ambaye kwamba madhambi yote muulize yeye. Yule mwanafunzi wa Nabi Isa akamwambia Nabi Isa, wallahi mimi sitarajii kama Mwenyezi Mungu atamsamehe huyo. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kwa Nabi Isa akamwambia, waambie hawa watu wawili, falyasta'nifa al-amal, waanze amali upya. Vipi ya Rabbi? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabi Isa, huyu ambaye ni khamsu salawati mpaka ameapa kwa ule sikumsamehe, mwambie amali zake zote nimezipomosha, mwambie yuanza zero. Na yule mwenye madhambi mwambie, kwa sababu huyu ameapa kuwa siwezi kumsamehe yeye, mwambie madhambi yake yote nimeyapomosha, yuanza zero. Kwa hivyo kama ataanza tena madhambi kwenda mbele yeye mwenyewe. Ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hafai kabisa kuletia akilini ni fikra ya kwamba wewe ni mwema, fulani ni muovu. Ondosha. Kwa sababu ndugu zangu, hizi siku kila zikigeuka zigeuka na mambo yake. Alhamdulillah, Ijumaa leo Mwenyezi Mungu anatuafikia tuko Siti Fatima. Tujue Ijumaa ijayo tutakuwa wapi? Tujua Mwenyezi Mungu anatuandikia Ijumaa ijayo tutakuwa mahali gani? Alhamdulillah, leo tuamka tusali alfajiri. Alhamdulillah, leo tumefunga. Wajua kesho ni ushetani gani ambao utakuingia? Haya mambo ya ibada yote uyaache. Na yule unayemuona kule ya kwamba hafai, wajua kesho kutwa Mwenyezi Mungu atamfanya nini? Ageuka nje msikitini. Wewe watoka, yeye waingia. Wajua hii si kazi yako kuwa hukumu watu kwamba maadamu mimi na swali yule Mwenyezi Mungu atamsamehe. La, at-ta'alli ala Allah, ukimuona mtu yuwatia watu motoni, yuwatia watu wapi na wapi, yeye ajipeleka peponi, maana yake ni mtu ambaye kwamba kad amina min aqibihi, ni sawa na kwamba ameamini mwisho wake, yani yeye ashakatikiwa kuwa
mimi ni mtu wa peponi, nani hukatikiwa kwamba yeye ni mtu wa peponi na ilhali bado yupumua? Kam wa kam, tusomeni katika tarehe, kam wa kam walikuwa ni watu wazuri dhari ya mwisho. Hapa hapa kumalizika, hapa hapa mwisho mwisho hapa. Ile kadha ya Mwenyezi Mungu na kadari ikapiga mambo yake, mtu akaondoka hali ya kuwa si Muislamu. Tulikuwa tukizungumza juzi katika darasa, kwani wale wachawi wa Nabii Isa, wa Nabii Musa, wale waliokuja wakatupa vifimbo, walifanya amali gani? Miaka yote walikuwa wachawi mpaka wakazeeka, walitupa na ndio wachawi. Siku walipokuja wakatupa vile vifimbo vyao, vikawa vinyoka vidogo vidogo, Nabii Musa akatupa fimbo yake ikawa nyoka mkubwa, akavimeza vile vinyoka vidogo vidogo, vyote vikamalizika. Hapo hapo wachawi wakatambua tofauti ya uchawi na muujiza, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mungu wa Haruni na Musa. Baada ya kuamini tu na ni Firauni akamwambia, nyinyi huu ni mpango mmeupanga jana usiku, nitawakatakata mikono miguu kinyume nyume, nitawasulubu. Ukisoma katika tafsiri, wale watu wakachukuliwa wakaenda akauliwa, hawakufanya ibada hata moja ya Nabii Musa. Leo tunavyozungumza, wale wachawi wako peponi na umri wote wameishi kwenye uchawi. Kwa nini? Kwa sababu hapa mwisho mwisho hapa Mwenyezi Mungu amefanya mambo yake, ameingia peponi. Kam wa kam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam awaambia masahaba, bwana mmoja amekuja kutoka Badia, amekuja atakwenda kupigana jihadi. Mtume akawaangalia kama masahaba, yule ni mtu wa motoni yule. Kama masahaba, masahaba kama Mtume, ya Rasulullah, hatoki msikitini khamsu salawat? Tumekwambia misha waambia yule ni mtu wa motoni yule. Na utaiona hadithi hii katika Muhammadur Rasulullah, katika vita vya Badri, katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud kuna sahaba mmoja asema, watu wapigana mimi nampeleleza huyu bwana. Na yule bwana asema, yu wapigana kwa ushujaa daraja moja. Asema namuangalia mpaka najiuliza, eti huu ni mtu wa motoni? Yaani mtu ambaye yu wapigana namna hii kwa ajili ya kutetea dini, mbona Mtume asema ni mtu wa motoni? Asema yule bwana alipigana mpaka mwisho akaja akakatwa mkono, ikawa mkono wake huu imebakia ngozi, mfupo umekatika, umebakia ngozi tu ya rewa rewa. Aseme ikawa namuangalia yule bwana, akatembea akajiburuta buruta, akaenda mahali panaki pa kujificha ficha, akachukua kisu akajidunga mwenyewe afe, ili watu waseme anauliwa shahidi. Baada ya vita, yule sahaba akamwambia Mtume, ashhadu annaka rasulullah, nakiri kwa moyo kwamba wewe kweli ni mtume. Yule bwana nimemuona akifanya kadha kadha kadha, Mtume akamwambia, si nilimwambia innahu min ashabin nar, sangufa vitani, mbona leo ni mtu wa motoni? Sasa usimkatie mwenzako, usimuone kijana mmesoma high school pamoja, leo ni mlevi mkubwa, leo yuwatumia unga, leo ni mtu haeleweki maisha yake, leo ni mtu wa vilabu, ni mtu wa starehe. Wewe kwa sababu uko msikitini ukaona alhamdulillah, mimi ndio Jibrili wa zama hizi na yule ndio Ibilisi wa zama hizi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ma baina ghamlati aynin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali, haya macho kiasi cha kufumba na kufumbua, Mwenyezi Mungu mambo aweza akayabadilisha. Wewe uko uliyoko ndani ya msikitini ukatoka, yule ambaye yuko nje akaingia, na ndio mkamalizika hivyo hivyo. Wewe ukamalizika nje, yeye akamalizika ndani, mkenda kwa kutana mbele ya Mwenyezi Mungu. At-ta'alli 'ala Allah. Katika mambo ni kupomosha amali. Tumalizie jambo la mwisho ndugu zangu. Katika mambo yanayopomosha amali, katika mambo yanayoharibu amali ya Muislamu, adh-dhulmu wal-i'tida'u 'ala an-nas. Kudhulumu na kuvuka mipaka kwa watu. Na hapa nitazungumza vitu viwili kama kwa ufupi. Adh-dhulmu ni kudhulumu mali za watu. Leo umemwibia yule, kesho umekula cha yule, kesho kutwa umempiga panda yule, siku nyingine umempiga dharba huyu,
we mashallah Mwenyezi Mungu ankupole ni mtamu ukizungumza ni hodari kuwapiga watu madharba. Zile dhulma za mali za watu ambazo kwamba wazina, siku ya kiyama zitakwenda kupomosha amali zako zote mzuri. Ya pili ni al-i'tida'u 'ala an-nas. Al-i'tida'u 'ala an-nas ni kuingilia heshima za watu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna kitu siku ya kiyama wengi wetu kitakwenda kutumaliza mbele ya Mwenyezi Mungu ni a'radhu an-nas, heshima za watu. Wataka watu wote wazungumze wewe, wazinifu wazungumze wewe, waliofanya hivyo wazungumze wewe. Ndugu zangu, kila mmoja akae aangalie yake. Wakati unapoketi mahali wamzungumza fulani, ah fulani si mtu yule, yule shekhe ni hivi. Hata kama ni kweli hivyo unavyozungumza ni tabia yake, siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa kwamba umemvunjia mtu heshima. Na ndiyo maana katika mambo ambayo kwamba yana thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, katika mambo yenye thawabu kubwa ni upite kwenye baraza uwaone watu wamsengenya mtu, uwaambie wale watu, jamani mnamfanya si sawa, kwa sababu umemtetea an dhahari al-ghaib. Katika mambo yenye thawabu kubwa moja ni hilo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama leo kuna kitu ambacho kwamba kimekosa thamani kwetu sisi ni heshima za watu. Kila mmoja yuamsema mwenzake, kila mmoja yuamsengenya mwenzake. Tusidhanie kwamba huku kusengenyana kutapita bure, la, hakupiti bure. Huku kusengenyana twenda kulipana siku ya kiyama. Sengenya kadri utakavyosengenya, lakini ujue siku ya kiyama yule unayemsengenya uenda kumlipa. Si Mtume asema siku hiyo la dirhama, hakuna kulipana pesa, bal bil hasanati, bali siku ya kiyama watu watakuwa wakilipana thawabu, watu watakuwa wakilipana mema. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna dharura wakati unapoketi wamsengenya mwenzako, kwani wewe ni safi? Al-Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu asema, ikiwa wewe, katika hadithi zake nimesahau kidogo, asema kama wewe una ulimi mmoja wa kuyazungumza ya watu, hawa watu wana ndimi nyingi za kuzungumza wewe. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, adrakna unasa, tumewapata watu sisi walikuwa hawazungumzi ya mtu katika zama zake. Asema tuliwapata watu walikuwa hawazungumzi ya mtu. Ukianza kumsengenya mtu akwambia la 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 la, si majlisi zangu, ondoka ondoka. Asema kwa sababu wao hawazungumzi ya watu, Mwenyezi Mungu alizifunga ndimi za watu kuyazungumza yao. Kisha akasema na tumewapata watu ambao ni mahodari kuyazungumza ya watu, Mwenyezi Mungu akazifungua ndimi za watu na wakawazungumza wao. Hii ndio adala ya Mwenyezi Mungu. Sengenya usengenywe, funga mdomo wako usizungumze ya mtu. Mwenyezi Mungu na yeye kwa ukarimu wake huyafanya yale yako, watu hawana dharura nayo kwa sababu wewe umefunga mdomo wako uzungumze ya watu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islam, twaweza sisi pengine ikawa hatuli mali za watu, sio twaweza, nina imani kwamba kila mmoja katika sisi hali haki ya mtu, kila mmoja kile alichonacho alhamdulillah chamtosha, na Mwenyezi Mungu atuzidishie. Lakini ndugu zangu, waweza usile mali za watu lakini ulimi wako ukaufungua upande mwingine wa kuwazungumza watu. Kwa hivyo ukiwazungumza watu ujue kwamba ni katika mambo yenye kupomosha amali. Mwenyezi Mungu asema, kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Amwambia mtume, waulize hawa, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je ni waeleze watu waliokhasirika zaidi amali zao ni kina nani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya,
ni wale ambao zile mbio zao za duniani zimepotea patupu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunaa, wao hapa duniani wajitakidi kwamba wafanya amali mzuri. Kalama kwa Mwenyezi Mungu hakuna chochote. Soma aya nyingine tumalizie. Mwenyezi Mungu aliposema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, kuna watu siku ya kiyama watakuja na amali, Mwenyezi Mungu amali zile atazifanya ni vumbi, amali kwamba limetawanyika hawana chochote. Tumehitaja ria kufanya ibada kwa kuonyesha watu, tumetaja dhunubul khalawati, madhambi ya faragha, tumetaja jambo la tatu at-ta'alli 'ala Allah, kuapa kwa Mwenyezi Mungu kwa hawezi kumsamehe mtu. Jambo la nne tumesema katika mambo yanayoharibu amali zetu ni hizi dhulma za mali au dhulma za heshima za watu. Haya ni mambo manne, Muislamu akiepuka hizi swala zetu, swaumu zetu, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu uzikute salama salmini. Ikiwa utaingilia haya swali miaka 40, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu huna thawabu sampuli yoyote. Mwenyezi Mungu atukamilishie mwezi wetu wa Ramadhani kwa hali mzuri. Ikiwa Lailatul Qadri ishapita, Mwenyezi Mungu awe ametuafikia tumefanya mazuri, na ikiwa Lailatul Qadri bado ni haya masiku yaliyoko mbele, Mwenyezi Mungu atuafikie itupate hali ya kuwa tufanye mambo ya taa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.